Kama usidharau muhimu wa kuamka na kula dako, ni chakula chenye baraka ndani yake na hutakiwi kuikosa hata kama tuna siku chache za kufunga. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ametuambia, tasaharu fa inna fi sahuri baraka, kuleni dako, hakika kuna baraka ndani yake. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam amehimiza sana kula dako, mpaka akatuambia tule dako hata kama ni kufunda moja tu la maji, japokuwa ametuambia dako bora kwa muumini ni kula tende. Na jambo lingine ambalo wengi wetu hatulipi umuhimu ni kuwa si tu sunna peke yake kuamka na kula daku, bali ni sunna pia kuichelewesha hiyo daku karibu na dhala alfajiri. Nimepokelea kuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akimaliza kula daku karibu na dhala alfajiri, kwa tofauti ya kiasi ya muda wa kusoma aya 50. Hii pia itakupa fursa nzuri ya kujiandaa na swala ya alfajiri. Kwa hiyo Ramadhani hii, chelewesha kula daku na tumia fursa, huenda isikurudie.